Siku zote dunia huwa haisikilizi kelele za masikini mpaka siku wanapofanya kitu kisichowezekana kabisa. Kutoka mitaa ya kawaida kabisa ya Afrika, nchini Ethiopia, hadi kutrendi duniani kwa muda mfupi sana. Na leo tunamzungumzia kijana mmoja ambaye amegeuza taka kuwa fasheni ya kushangaza dunia. Jina lake ni Kalu Putik. Watu walimuita mwenda wazimu, wengine walimcheka kwa mavazi yake ya ajabu, lakini leo hii hao wanashangaa jinsi dunia nzima ilivyoanza kumfuatilia. Na swali kubwa ni aliwezaje kutoka maisha ya kawaida hadi kuanza kupata mialiko kutoka nchi za magharibi kwa muda mfupi hivi? Ndugu mfuatiliaji, tafadhali usiondoke, kwa sababu stori hii ina moto mkubwa sana. Pia ni jambo la busara sana kama utasubscribe channel yangu ya YouTube sasa hivi @Duara TV, basi itakuwa jambo jema sana, na ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata updates kila ambapo tunakuwa tunaweka hapa. Kalu Putik alitokea mazingira ya kawaida sana. Hakukuwa na studio kubwa, hakukuwa na pesa nyingi, wala hakukuwa na brandi kubwa nyuma yake. Lakini alikuwa na kitu kimoja ambacho watu wengi hawana, na si kingine bali ni ubunifu wa hatari mno. Wakati mwingine wakiona taka, yeye alikuwa anaona fashion ambayo watu wengi wameshindwa kugundua. Alianza kutengeneza mavazi kwa kutumia plastic, makaratasi, mabaki ya vitu vya mtaani, vifaa vilivyotupwa. Na kitu cha ajabu ni kwamba alikuwa anavifanya vionekane kama fashion ya gharama kubwa sana. Watu walivyomcheka mwanzoni hawakumuelewa kabisa. Walimuona tofauti sana. Wengine walisema anatafuta attention. Comments zilijaa maneno ya kubeza mno, ambazo wewe usingeweza kuvumilia, ungejaribu kurudisha. Lakini kuna msemo mmoja mkali unasema, kila genius huonekana kichaa mbele ya watu wasioweza kuona maono yake. Ndivyo hivyo kwa Kalu Putik. Hakurudi nyuma, lakini aliendelea kuposti video zake, aliendelea kujiamini, aliendelea kuonyesha sanaa yake bila kuogopa watu watasemaje. Na hapo ndipo kila kitu kilipoanza kubadilika. Siku moja video zake zikaanza kusambaa kwa kasi ya ajabu. Maeneo mengi sana, hususan TikTok ikalipuka vibaya mno. Pia Instagram ililipuka vibaya mno. Facebook na YouTube zikaanza kumzungumzia. Watu duniani wakaanza kujiuliza, je, huyu kijana ni nani? Ndani ya muda mfupi sana followers wakaanza kupanda kwa kasi kubwa kwenye ukurasa wake. Pages kubwa za fashion zikaanza kumposti. Mataifa mbalimbali yakaanza kushare kazi zake. Na hapo ndipo jina la Kalu Putik likaanza kuingia duniani. Baada ya kutrendi sana kwa muda mfupi, inasemekana watu wa fashion kutoka nchi za magharibi wakaanza kuvutiwa naye. Baadhi walitaka collaborations, wengine walitaka ashiriki kwenye matukio ya fashion, na wengine waliona ana uwezo wa kuwa icon mpya wa Afro futuristic fashion duniani. Kutoka kijana wa kawaida wa Afrika mpaka kuanza kutajwa Ulaya na Marekani, kipaji cha kweli hakiwezi kufichwa milele. Watu wengi walishangaa kwa nini Kalu Putik amekuwa maarufu haraka sana. Lakini ukweli ni huu: alikuwa tofauti, hakutaka kufanana na wengine, alitengeneza njia yake mwenyewe. Na dunia huwa inapenda watu wanaokuja na kitu kipya kabisa.
Safari ya Kalu Putik imekuwa fundisho kubwa sana kwa vijana wengi Afrika, hususan kutoka katika maisha magumu, kwamba ujumbe mmoja tunaupata hapa: usidharau kipaji chako, pia usione aibu kuwa tofauti. Pia kitu kidogo ulichonacho kinaweza kukutoa duniani. Watu wengi wana vipaji, lakini wachache wana ujasiri wa kuvionyesha. Leo hii dunia inamjua Kalu Putik, lakini usisahau aliwahi kubezwa, aliwahi kuchekwa, pia aliwahi kuonekana kama hana maana. Na hiyo ndiyo dunia bwana, huwezi kukwepa. Wanakucheka kabla hawajakuomba selfie. Kama umewavutia, ndipo hapo wanapoanza kukupa attention. Ndugu mfuatiliaji, tafadhali ni kuombe, kama umevutiwa na simulizi hii, usisahau kubonyeza like, pia kushare na kusubscribe channel yangu ya Duara TV, kwa sababu hapa tunaleta stories za watu waliogeuza maumivu kuwa mafanikio. Naandika hapo chini kwenye comments, tofauti ndio nguvu. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Moka 360 na hii ndiyo dunia ya vipaji vinavyotikisa dunia. Karibu sana Duara TV.